Nerlin akasema, naomba nisamehe. Naomba nisamehe leo tambo nimetenda. Nimeishi vibaya. Nimetumia muda wangu vibaya. Nimeishi vibaya sana. Basi Branham akamwambia, ili uone kama amekusamehe, omba mpaka uone una amani ya moyo. Omba, tafakari mpaka uone umepata faraja ya moyo. Hapo ndipo utakuwa umempokea. Basi Nerlin aliomba sana, akaomba sana na kulia sana mpaka alipokuja kupata amani ya moyo. Basi Branham akasema, hapo umempata. Umesamehewa dhambi zako. Usirudie tena nyuma, songa mbele. Nerlin kwa furaha alilia sana bado, kwa sababu alizidi kukumbuka yale ya kale. Aliwaona watu wapendwa ambao wametulia, nyuso zao za upole, wakiwa wanamtafakari Mungu. Akasema, nilitamani sana kuwa kama wao. Nilitamani sana kuwa kama wadada wazuri wapole ambao wako serious sana na habari za Kristo. Lakini ulimwengu umenifanya vibaya. Ulimwengu umeniachia alama. Branham akasema, hata wewe sasa ni mmoja wao. Mungu amekupokea na amekufanya binti kati ya watoto wake. Nerlin alifurahi sana huku akilia, akawakumbatia wadada wenzake pale, akiwakumbatia na kuwapa mkono. Akamwambia, karibu dada, karibu katika ufalme wa Mungu, karibu katika njia ya wachache waliokataliwa, karibu katika ulimwengu wa Kristo. Alifurahi sana. Hata nguo zake alizokuwa amevaa hazikuwa na star, lakini wakamwambia, usijali, Mungu amekupokea, naamini utaziacha na utakuwa Mkristo mzuri sana. Lee alipofika nyumbani alikuwa na hasira sana. Akamwambia, ni upuzi gani huu ambao Nerlin amefanya? Asiniambie kwamba tumepata ofa, ofa ambayo itabadilisha maisha yetu. Leo hii anasema anataka eti kuokoka. Nerlin amefanya upuzi gani ambao hauna tadebe huu? Alijituliza kwenye kiti akitafakari, hasira ikiwa imejaa ndani ya uso wake. Mida ya jioni alisikia mlango unagonga. Alifungua ni Nerlin akiwa mpole sana. Lee kwa hasira akamwambia, haya, unataka kuniambia umefanya maamuzi ya kipumbavu? Umekubali kwenda kwa hao wajinga ambao wanakaa mtaani, hawana mbele wala nyuma, maisha yao ya kipumbavu, maskini, ndio unataka uende huko? Nerlin akasema, Lee, kafiri si kafiri tena baada ya kumuona Kristo. Na yale yote ambayo yalikuwa ni furaha kwangu nikiwa ulimwenguni, sasa sioni thamani yake. Na watu unaosema sijui wachafu, mimi naona ni kama dhahabu. Kile ambacho Mungu amenitendea, naona namna ya kushukuru tu ni kuachana na kila kitu cha ulimwengu. Tusiwe na maneno mengi. Rini, nimekuja hapa kukuaga. Kuanzia leo mimi sitokuwa naishi na wewe, kwa sababu hujanioa. Tunaishi tu kiuni tu. Na hii sio, Mungu hapendi hii kitu. Tafuta mtu wa namna yako, ishi kwa namna yako. Sitohusika tena katika dancing, sitohusika katika mambo yoyote yale ambayo nilikuwa nafanya hapo kabla. Kuanzia leo mimi ni wa Kristo, mimi ni wa Mungu. Maisha yangu yamebadilika. Mimi nikutakia kila laheri katika mapambano yako, katika shughuli zako. Lakini tazidi kukuombea na wewe Mungu siku moja akuonyeshe kile kitu ambacho amenionyesha mimi, ili ujue kwamba sio kwamba najifanyisha, bali kuna kitu cha tofauti. Kwaheri. Lee akacheka sana, akamwambia, sijawahi kuona mtu mpumbavu kama wewe. Yaani katika maisha yangu mwanamke wa kwanza kumuona mpuzi ni wewe. Hivi haya,
unataka kuniambia baada ya kutoka hapa utaishi maisha gani wewe? Hivi nguo zote hizi ambazo ulikuwa una nguo nyingi, unadhani hivi? Hebu Nari, hebu tulia, hebu kaa, usifanye maamuzi ya kipumbavu, utakuja kujuta. Hebu angalia unavyopoteza lamani yako ya maisha. Mpaka saizi unafahamika wewe ni maarufu, una jina kubwa, afu leo unataka kuja kulipoteza jina lako kipumbavu. Hebu kaa utulie bwana. Nari akasema, sasa hilo jina litafaidi nini? Jina linalonipeleka kuzimu? Umaarufu unanipeleka kuzimu? Ni bora nikawa adui wa dunia kuliko nikawa adui wa Mungu. Hebu fikiria, tumia akili na sawa? Hayo unayofanya, angalia walifanya wangapi. Wakina Michael Jackson walikuwepo hapa, walishia wapi? Wako kablini, na sio kablini, kuzimu. Je, na sisi tupite njia hiyo? Hebu kwa nini sisi tusibadilike, tukaacha mambo, tukamtumikia Kristo? Mimi naona ndio faida. Akasema Nari, sasa sawa, mimi sitaki kubishana wewe, lakini hebu niambie, vipi kuhusiana na hiyo ofa tuliopewa? Hebu basi naomba usiondoke, kaa twende tukafanya hii show ya mwisho, ndipo urudi huko kwenye mambo ya kuokoka. Mimi wala sitakufuatilia, ila naomba unipe support, tukafanya hii show ya mwisho ambapo tumealikwa. Tukipata pesa na pesa nyingine zitakusaidia. Nari ni akasema, umenikosa kakaangu. Yaani kuanzia hivi ninavyokuambia, sitoshiriki kitu chochote ambacho kinahusiana na dansi. Nimekubali kumpokea Kristo. Inatosha. Nimekubali kuwa Mkristo. Sitaki maneno mengine. Na kutakia kila la heri. Ri akasema, kwa hiyo unataka kuniambia hapa ndo tayari? Yaani ndo tuseme kwamba mimi na wewe imeisha? Nari akasema, sina muda wa kurudia yale Ri. Nimemaliza. Mimi nakutakia kila la heri. Kwa heri. Aliingia ndani, akachukua nguo zake ambazo zinamfaa, akaondoka. Ri alibaki kutafakari, je, itakuwaje? Nimemwambia Manager Martin tayari kwamba anatakiwa twende kwenye show, na mwanamke mpumbavu ameharibu mfumo yote. Sasa hapa anafanyaje? Aliamua kuchukua simu yake na kumpigia Manager Martin kumweleza aliyojiri. Martin alipopokea simu, Ria akasema, sielewi hapa nafanya nini manager. Manager akasema, kwa nini sasa? Akasema, hivi ninavyokuambia, Nari ameniacha. Anasema ameokoka, sijui amepona Kristo. Anasema hataki kabisa kushiriki habari zozote za dancing. Manager Martin akasema, hivi unasemaje? Akasema, hivi ninavyokuambia ndo hivyo. Nari ameondoka hapa nyumbani. Amesema nisimtafute wala tusimsumbue. Ameamua kufuata njia ya Kristo. Manager Martin akasema, nahisi kuna kitu hakiko sawa. Hebu nipe muda niongee naye kwanza. Ngoja nimpigie simu kisha nitakujilia nikwambie kichoendelea. Ria akasema, manager, laiti ungemsikia anavyoongea. Sidhani hata kama ungesubutu kuchukua simu yako ukampigia. Nari ni so yule. Nari amebadilika. Nari ni so yule ambaye tulikuwa tunamjua. Amebadilika kabisa, yani kama sio ikakutana na Mungu kweli. Kumbe imekutana na watu tu vichochoroni huko, watu ambao hawana hata mbele wala nyuma, watu hawaeleweki. Anasema eti ameamini Kristo sijui. Manager Martin akasema, naomba muda, takutafuta tena. Akakata simu. Wakati huo Nari alikuwa ndani ya taxi akiwa ametulia, akitafakari yale yote aliyokuwa ameyapitia, akiwaza ndani ya moyo wake kwamba nilikuwa wapi kuyajua haya yote, mpaka nimeenda umbali huu, nimejizalilisha, nacheza pale mbele za watu, niko nusu uchi. Ni wanaume wangapi wameniona, wamenitamani? Alichukua leso akafuta machozi. Lakini wakati anafuta machozi, simu yake ilikuwa inaita, na alipoangalia
amesave manager Martin. Alichukua ile simu na kuipokea. Hata kabla ya salamu, manager akasema, Noreen, hivi unahisi uko sahihi katika kufanya maamuzi yako? Hivi unajua future yako wewe? Unaelewa kesho yako? Yaani umepata ofa kubwa, tumepata bonus, tumepata kazi ambayo tukiifanya siku moja tu inakubadilishia maisha. Unabadilika kabisa. Alafu leo hii unasema eti hutaki. Noreen, uko sawa kabisa wewe. Noreen akasema, manager, naijua future yangu. Na future yangu sio ya hapa duniani. Future yangu sio ya ulimwengu. Future yangu ni Yesu Kristo. Naamini ambaye atanipokea hata siku nikifa. Lakini hizo pesa nikifa zitanipeleka kuzimu. Kwa hiyo naona niko sahihi kabisa, sijakosea. Kwa akili zangu timamu kabisa niko sawa. Wala msidhani kama nimeonea. Siko peke yangu, tafutani mwanamke mwingine ambaye atafanya kazi kama hizo. Ila nimetosha au nimetosheka na yote ambayo nimeyafanya, nimeona ni sawa. Siwezi kuendelea. Kila la heri. Akaikata simu. Manager Martin akashtuka kwanza. Hivi nani ndo akunikatia simu mimi? Ilikuwa ni taarifa ambayo kwa upande wa Noreen alikuwa na furaha sana, lakini kwa upande wa ulimwengu alikuwa na chuki sana kwamba kwa nini ameharibu future zao, mipango yao.